ningetaka kumuunga ndugu yangu Charles ile maneno amesema ya one man, one vote, one shilling. Sisi kama wakisi, hiyo maneno ya one man, one vote, one shilling, sisi ya tuko. Kwa sababu tunataka maendeleo ipelekwe katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Na mheshimiwa William Ruto alipochaguliwa, hakuchaguliwa kwa sababu anatoka kabila fulani. Alichaguliwa kwa sababu tulikuwa tunajua tukimchagua ni maendeleo tunataka. Yule ambaye amesema one man, one vote, one shilling, yeye ile wakati ya campaign hata hapa Kisii hakukuja. Na tangu achaguliwe hajawahi kuja Kisii. Kwa hivyo hajui shida za watu wa Kisii. Hawa wa Kisii wanataka hii barabara tumepatia mchinese iwekwe pesa itengenezwe. Ama nyinyi mnataka maneno mengine? Nyinyi mnataka one man one vote ama mnataka barabara itengenezwe? One man ama barabara? Barabara ama one man? Stima ama one man? Stima ama one man? Maji ama one man? Maji ama one man? Kwa hivyo hiyo maneno ya one man, one vote, one shilling, sisi hatutaki. Na yeye ndiye chairman wa IBED, mahali maneno ya pesa inazungumziwa. Yeye wacha aende akae pale, apange hiyo maneno ya pesa, kwa sababu akirudi kwa mwananchi na is a senior politician, inamaanisha ameshindwa na kazi. Si ndio? Wewe uwezi pewa uongozi na wewe ndio namba mbili katika serikali ya Kenya na unashindwa kusolve that issue of division of revenue ama maneno ya CRA ama vile pesa itagawa. Ya mwisho kabisa, mimi nataka kumuambia kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi, kwa sababu hatutajihusisha na maneno ya siasa wakati huu, kwa sababu kazi yake alipewa ni kumsaidia Rais William Ruto. Sasa kama saizi William Ruto alikuwa ngambo, yeye hata hapa Kisii hakukuja. Ukambani hajaenda. Mahali anaenda ni Madhira peke yake. Huko kwa nini wa Somali Marsabit hajaenda. Moyale hajaenda. Sisi tunataka kumuambia akuje hapa kwanza, asikie shida ya watu wa Kitutu Chache North kwanza. Kabla atuambie maneno mengine ya one man one vote, akuje hapa atuambie shida ya wananchi wa Kenya. Wasenda kimoda yete. Wasenda kimoda yete. Umondo tawo tarega atatebie bitako kwa na kwa nerege. Na awache kumtisha rais. Awache kujaribu kutisha rais. Stop trying to intimidate the president by using your clan or your region. That region, it is William Ruto who went and campaigned in that region and got the number of votes that he got. You are very lucky because William Ruto and the leaders that back then had an opinion of a different person as the deputy president. You are lucky that William Ruto chose you out of the many people that we picked, that leaders wanted. Kwa hivyo wewe usituambie maneno mengine, wacha rais afanye kazi na ukuje ufanyie wananchi kazi. Wakati wa siasa ni 2027. Hiyo wakati ikifika tutakanyagana, tutamenyana hiyo wakati. Kwa saa hizi kuja hapa tuletee stima, tuletee maji, tuletee barabara, vitu kama hiyo. Wazee na kimoja.